The blessing of the Lord maketh rich. It endeth no sorrow. So, fata Mungu, upate baraka yake, baraka ya Mungu, itazalisha vitu vyote unatamani. Baraka ya Mungu, inazaa vitu vingi at the same time. So, unapoona mtu huyu, anaweza akafanikiwa. Kwa sababu gani? Because the blessing of the Lord, when the blessing comes upon your life, it doesn't come empty. The blessing of the Lord cometh with riches. Inakuletea utajiri. Utajiri wa vitu. Utajiri wa amani. Utajiri wa afya. Unajua, kama kuna vitu vinasumbua watu sana sana. Kila kinasumbua watu sana, the biggest thing that has made many people poor is health. Poor health. Watu wamekosa afya completely. Wana asifiwe sana. Watu wamekosa afya. Ingia ma hospitali uangalie na useme ya kwamba I am blessed. Unaingia kwa hospitali, unapata mtu magonjwa yamemvamia. Bila nasema ya kwamba mpenzi naomba upate kufanikiwa katika mambo yote. Na uwe na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi naomba upate kufanikiwa katika mambo yote. Na uwe na afya yako kama vile roho yako, nafsi yako ifanikiwavyo. Bwana asifiwe sana. Na kuombea Mungu akufanikishe kwa vitu vyote. Na uwe na afya yako. Sema amen. Naomba Mungu akupatie pesa and then upewe nehema ya kupata kuvienjoy. Kuna mishale nimeona inatumwa kwa watu. When you get money, wanasema you have money, you will never enjoy your money. Sema I will enjoy my money. Kuna watu wengine vile unaongea uwezi pata hata kitu. Sema I will enjoy my money. In the name of Jesus. Yani upate pesa yako na urudi tena upate kuifurahia. Because whatever God puts in your hands, He puts it in your hands that you may be able to enjoy it. Bwana asifiwe sana. Mungu aweki vitu akutese. Anaweka vitu mikononi mwako upate kuweza kuzifurahia. Na mimi nakuombea ufurahie vitu vyako ambapo Mungu atakupatia. Sema amen. Praise the Lord. So Mungu ametupatia ndawa ama tiba ya kuondoa maroho ya ungumu wa maisha. Nayo ni madhabahu ya Mungu. Because He says to every hard work there is profit. To every hard work there is profit. Na kwa hivyo Mungu naye akatupatia madhabahu. Akatupatia madhabahu. Madhabahu haya wapendwa, it is not just mahali tupa meinuliwa. Hapa ni mahali ambapo ni pa kuconduct bingu. Ni mahali ambapo ni pa kusababisha maisha yako yapate kung'ara. Utoke kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. So madhabahu sio tu mahali pameinuliwa. Hapana. Yana uwezo ya kung'arisha maisha yako. Yana uwezo ya kukukonnect wewe na destiny helpers wako. Yana uwezo ya kukukonnecta na baraka yako kwa wakati ufaao. Unajua msaada si msaada. Pia msaada wako unatakiwa uje wakati ambapo unauhitaji. Sasa wewe ukiwa na miaka, kwa mfano miaka 55, alafu ndio unapata mtu wa kukupropose. Hata unaenjoy hiyo haji. Hata honeymoon peke yake utavunjika mgongo. Mwili isha, mgongo isha pinda hivi. Umeinama hivi. Uko 55. Mtu anakuambia I love you. I want you to be my wife. Yaani ulikosa wakati ulikuwa ujana. Unajua hata Biblia inasema kwamba enjoy the wife of your youth. That is what I naamini Mungu pia. Kwa ndoa zile ziko hapa pia Mungu atupatie amani kwa ndoa zetu. Because sasa amani ina maana gani wakati uko 60 years? Hata una shughuli. Ana Biblia ndio inasema kwamba wajane wa 60 years hata hawana haja ya mtu.
Uko 60 years ndio mzee ameanza kukupeleka out. Shetani ashindwe, sema ashindwe. Sema ashindwe. Wale watu mko hapa pia Mungu awafanikishe on time. Mufanikiwe on time. Pale miaka 30, 35, yani 40 unachop nyama vizuri na kula vile unataka. Kwa sababu kuna siku nyama itakataa mwili. Unajaribu kuweka sukari unaambiwa na mzee na hiyo sukari unakula kula wewe. Unaenda kwa harusi hata uwezi kukula keki vizuri, unauma hivi unaonja, ai iko na sukari mingi. Itashikwa na pressure. Ama sukari itapanda. Yani sasa wewe 55 years hata sukari yenyewe imeanza kukataa. Unakatishwa keki, kata keki, kata tunaanga. Unasema hii sukari vile itapanda nikibaliza kukula hii keki tu. Hata yani mimi naita enjoyika. So, mimi nasema ya kwamba that God may be able to give us peace and give also prosperity to our families wakati ambapo katika ujana. Bwana asifiwe sana. Upate pesa katika ujana wako. Nasema upate pesa katika ujana wako. Sasa kwa mfano, mzee wa miaka 70 ajengewa nyumba ya rooms kadhaa. Wewe tangu uzaliwe hujawahi oga na shower. Na umejengewa nyumba iko na shower na uko 70. Ni ya nini? Eh? Unafungulia hivyo unasema nanyeshewa kwa nyumba. Unaingia hivi hata karai. Unatakiwa Mungu akubariki. Na mimi nataka tuombe Mungu tu. Kuna mashitani zingine nataka Mungu atuzifukuze. Wewe saa hii uko na miaka 40 na unajivunika blanketi. Na watu walishia toka kwa blanketi. Don't you know that you are behind? Wewe uone uko nyuma. No, can we be serious? Uone uko nyuma wewe. Eh? Kanyumba ni kandogo, umeeka kitanda kwa ukuta huko, ndio usongee watoto. Don't you think there is a problem? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niliona mtu mmoja ameandika kwa Facebook akasema, kama bado unaweka kitanda yako kwa ukuta, bado hujaanza life, weka bidii. Sukuma kitanda huko kwa ukuta. Ndio upate ka space. Eh? Mtu akifaulu hata kitanda inakuwa katikati ya nyumba kwa sababu kuna room ya kulala, kuna room ya kila vitu zile vingine, kuna mpaka store. Mungu atubariki, sema Mungu anibariki. Nazia ninakusomea, sema Mungu atubariki. Sema Bwana nibariki. Uchome hiyo blanket. Ununue duve. Sasa watu wameshatoka, kuna levels wapendwa. Na mimi nasema ya kwamba unajua you can be busy in this life ukifikiri umeanza life na hujawahi anza. Bwana asifiwe. Yona mtu mmoja ameenda kwa, alikuwa anaenda hospitali alafu akapitishwa kwa hoteli akitolewa ushago, akapitishwa kwa hoteli na kijana yake, wakaletewa huma, wakaletewa nini ile fork, wakaletewa kijiko ya kukata. Ai, akasema zindu hii si unzumbwa. Hii vitu zinanisumbua. Akanawa mikono, akachika tasi na mikono yote. Akasema hizi ni za nini sasa tumeletewa hapa? Kwa sababu hata hajawahi tumia, anajaribu kufundishwa na ni kwa hoteli, akasema zinanisumbua hizi vitu. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Yani that we may be able to enjoy our lives wakati ambapo ungali mchanga, while you are still young. Sema amen. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu uko hapa, ukiwa wewe tu Mungu amekusaidia tu, akusaidia tu. Uwe tu katika mwezi unaweza tu kutoka. Hata kama uendi mbali, unapanda tu basi ya Embakasi, unaenda airport, unaona ndege vile zitaanguka, unaona tu hivyo hivyo, unaenda hapo airport unakula ka chips. Hata utaona mawazo yako yatabadilika. Bwana asifiwe. Hata mtazamo wako wa life itaanza kuchange. Praise the Lord. Praise the Lord. Yani uende tu pale KICC, uingie upande huko juu kabisa KICC. Eh? Upande tu uone dunia na ushuke, uende hapo chini ukule chips na utoke urudi. Mimi nakwambia ukweli.
the way the people you interact with. Na unajua umaskini inaweza fanya mtu mpaka ana interact na watu hawafai ku interact na wao. Unapata hata umesoma lakini watu wote wamekuzunguka. Una address ya shule yao. Lakini si ati ni vibaya. But you see, katika haya maisha wapendwa, God wants us to enjoy life. Na mimi nakuombea kutoka siku ya leo, in the name of Jesus, that you may become a wonder in your family. Ya kwamba Mungu atakutajirisha, atakuinua, atakutoa kiwango kimoja cha maisha kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. So kile kinabadilisha maisha ya mtu sio bidii tu, sio masomo tu, sio connection tu, hapana, ni nguvu ya madhabahu ya Mungu yanakubariki. Lolote unawekelea mkono linafaulu. Na ukishika pesa yako unakuwa una uwezo wa kuimultiply. Yaani unaweza kurudisha katika biashara na ikatoa pesa. Ikatoa kitu. Sema amen. Mimi najua hapa tuko na watu wana uwezo wa kufanya biashara. Mungu akufungulie mapato. Sema amen. Mungu akufungulie capital. Sema Bwana anifungulie capital. Katika jina la Yesu Kristo. So madhabahu ya Mungu yana uwezo ya kubadilisha maisha yako. Na nataka tuangalie mtu mmoja katika kitabu cha 2 Samuel chapter 7 verses 1 mpaka verses 11. Taisoma polepole. Huyu mtu anaitwa David. Na Biblia inasema ya kwamba David akaweka angano na Mungu. Biblia inasema, now it came to pass when the king was dwelling in his house, and the Lord had given him rest from all his enemies round about, that the king said to Nathan the prophet, see now I dwell in a house of cedar, but the ark of God dwells inside tent curtains. Now, huyu ni Daudi, bila nasema kwamba, hakawa ameketi katika nyumba yake, na ana meditate na Mungu tayari amempatia amani kutokana maadui zake pande zote. So wakati Mungu alimpatia amani, hakaenda kwa nabii ambaye anaitwa Nathan na akamwambia, tazama mimi naishi kwa nyumba mzuri, lakini nyumba ya Bwana, the ark of the Lord is in curtains, ama it is in the tent. Yani in other word, nyumba ya Bwana ni is not permanent. Nyumba ya Bwana haijatengenezwa vizuri. So Daudi akawa anawaza, akasema kwamba, I cannot continue dwelling in my own house when the house of the Lord is not well done. Wakati nyumba ya Bwana, wakati madhabahu ya Bwana hayajaundwa vizuri. So in other one, Daudi naonekana kwamba, the first thing, David alikuwa na burden kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Daudi alikuwa na burden kwa sababu ya madhabahu ya Mungu. Wakati alipoiangalia na akaona haiko sawasawa, na akaangalia akasema kwamba, wakati ambapo mimi nakaa katika nyumba mzuri na nyumba ya Bwana haikai vizuri, sijifanyii vyema. Hiyo si mawazo ya watu wengi. Na kwa hivyo ukiangalia katika watu wote waliishi, yule mtu aliyekuwa na mawazo ya namna hiyo ni Daudi peke yake. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika nyumba ya Bwana. We don't have many people that have a burden of the house of the Lord. They have burden on other things, the things that concern them, the things that are of a value to them. Na watu wengi, they don't value the house of the Lord. Bwana asifiwe sana. Yani our value. Na kwa sababu ya our value madhabahu ya Mungu, ndipo utaona ya kwamba
madhabahu yenyewe hayana nguvu ya kuwatetea watu. Kwa sababu madhabahu ya Mungu yakiwa na value, kuna kile ambacho utafanya cha kuonyesha kwamba I value the altar of God. But that is one order ya kwamba siku za leo ukikuwa mwaminifu hata kwa Mungu, mara nyingi utakutana na watu ambao wanataka kukuonyesha kwamba you are too much on the things of God. You are too much on the church. You are too much. Iwa niyo kanisa inakupatianga nini? Kwani unalipwa kukua pale? Nasema ya kwamba it is because their value is different. What they value and what you value is different. Na that is why nimesema ya kwamba wakati ambapo una marafiki ambao awapendi Mungu unaopenda, elewa ya kwamba hauna marafiki, una maadui wamevaa ngozi ya rafiki. Bwana asifiwe. If you have a friend who does not bring you closer to God, if you have a friend who does not want you to love God more than you do, that is an enemy in a friend's clothing. Oliver value zake zilikuwa tofauti. So wakati Naomi alimwambia twende, ama alimwambia tuachane, sorry, alimwambia tuachane, maana siwezi kuwazalia wanaume na wakakuwa waume zenu. Hata nikizaa sasa siwezi kuzaa wakakuwa nani? Wakakuwa waume zenu. Kama kwamba Ruth alisema your God shall be my God. Bwana asifiwe sana. So before your God becomes the God of your friends, you don't have a friend. You have an enemy in a friend's clothing. Bwana asifiwe sana. Yaani kama Mungu wako hawezi kuwa Mungu wa marafiki zako, una maadui waliyevaa ngozi au nguo ya rafiki. Bwana asifiwe sana. So wakati Oliver aliambiwa hivyo, yeye akasema bye bye, akaondoka. Why? Because the God of Nahum was not the God of Oliver. But Ruth alikuwa amekata kauli that your God shall be my God. Thy people shall be my people. Where you dwell, I will dwell. And where you get buried, I'll be buried there. Bwana asifiwe sana. Unajua hiyo mstari umekuwa kama msemo wakati wa maharusi. Thy God shall be my God. No. Lakini mkimaliza harusi, hivi unapata ya kwamba imekuwa ni misemo tu, hakuna tofauti. There is nothing. Unajua wewe hujawahi ona watu wanaoana na hawezi kushikana mikono wakaomba? Yeah? Lakini kwa kadi, your God shall be my, your people shall be my. Mukioana tu hivi anakuseparate kabisa. Eh? Hii mstari nataka tu revisit siku moja. Sema amen. Sema amen. Hii unapata kwamba mko ndani ya mboma ambapo kabisa mtu amekuseparate na watu wenu completely. They don't want you. Yaani ukisema mama yako ni kama umesema mnyama. Ni kama umetaja adui. Na akiingia kwenu, hata ukicheza anaita mama yako mchawi. Baba yako anaitwa kitu kingine. Yaani unapata kwamba Mungu atusaidie. Praise the Lord. Lakini shida inakuanga because hawajakumbaliana who will be the God of our house. Nani atakuwa Mungu wa nyumba yetu? Praise the Lord. Sema Bwana Mungu hawe Mungu wa nyumba yangu. Sema Bwana Mungu hawe Mungu wa mboma yangu katika jina la Yesu Kristo. So unakuja unapata kwamba kuna watu ambao wana marafiki ambao hawa, yani in their discussion they will never mention God. So kuna watu wako ndani ya nyumba ya Bwana but their circle imesaraundiwa na watu ambao they don't have God in anywhere. Eh? Hata wakienda kukula nyama, what they discuss? Maisha ya kawaida ya dunia.
So hiyo shida inakuja kwa sababu ya disconnection na madhabahu. Madhabahu ya Mungu ukiwa uko connected nayo, nasema ya kwamba utanuka Mungu, utaongea Mungu, utatembea Mungu. Paulo anasema ya kwamba in him we live, in him we walk, and in him we have our being. Sema amen. Yani ndani yake twatembea, ndani yake twavaa, ndani yake twaishi. Katika mambo yote ambayo unayafanya mpendwa, nasema ya kwamba never be disconnected with the altar of God. Madhabahu ya Mungu kuwa na uhusiano. Wacha madhabahu ya kufunike. Wacha madhabahu ya zungumze kwa niaba yako. Wacha madhabahu ya kutetee. Sema amen. Ya kutetee. Ili hata watoto tunaozaa pia wakuwe na hope. Because wewe sasa imagine, wewe ndio mbaba saa hii. In your circle, friends wako wote, hata hawajui kama unaendaka kanisa. Na hata ukienda pia, hawaoni difference. Sasa, kama rafiki yako nje, hata haoni hata chembe ya Mungu. Where will your children get God? How will your child connect with God? And how will that child live? Unajua katika maisha, kama kuna vitu vina sharpen ama zina shape maisha ya watu, ya kwanza ni culture, ya pili ni kanisa, ya tatu ni education. Lakini culture imeshindwa. We mara mwisho ulikaa chini na babu yako akakueleza mambo lini? Wangapi unakaanga na shushu na babu anakueleza maneno wangapi? Si inue mkono tu. Mara mwisho ulikaa chini lini na babu yako? Hata okay. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu culture inakuwa passed on na watu wale walienda mbele yako. Number two, education. Education is failing kabisa. Unapata watu wengi ambao wamesoma vizuri hawana nidhamu. Unakuja unapata mtu amesoma hana nidhamu akiongea, unapata kwamba yani unatafuta maneno yake, value ya hata kuongea yake inakushinda. So the only option, ile option tuko nayo ni madhabahu ya Mungu. Praise the Lord. Madhabahu ya Mungu yaweke culture, God culture yaiweke hapo, kwa sababu kuna culture ya familia ya Mungu. Kuna culture ya nyumba ya Mungu. Kuna, unajua culture ni vile watu ufikiri, ni vile watu ufanya mambo. Praise the Lord. Tukienda kununua msichana Ukambani, tunanunuanga na culture ya Ukambani. Tukienda kwa Waluya, kwa sababu kuna vile Waluya wanafanya, kuna vile Wakamba wanafanya, kuna vile Wakikuyu wanafanya, kuna vile Wajaluo wanafanya, tunatoleangwa, tunaelewa, tunaambiwa hivi ndivyo tunafanyanga. Vitu vingine unaelezwa, sasa unauliza kwani hawa wanatupa msichana? That's our culture. That's how we, hivyo ndivyo tunivyo, hivyo ndivyo tunafanya. Sasa unapata ya kwamba nao katika nyumba ya Mungu kuna culture ya nyumba ya Mungu. Praise the Lord. Kuna jinsi ya kufanya mambo, kuna jinsi ya kuongea, kuna jinsi ya kuwaza, kuna jinsi hata ya kusema wakati umekasirika kwa nyumba ya Mungu. Praise the Lord. You don't just like, wezi kusimama umekasirika na wewe umeokoka, unainuka tu na unaanza kutusi kila mtu. Sasa wewe unasema umeokoka, you are expressing your anger. That is foolishness. It's not the how things are done in the house of God. Praise the Lord. Praise the Lord. Ukikosewa na mwenzako, kuna process hata ya Biblia. Sini kweli? Uongee na mwenzako. Ukiona ameshindwa, tafuta mtu mwingine, awasikilize. Ukishindwa, tafuta mwingine. Yani unapata kwamba kuna process. There is a culture in the house of God. Praise the Lord. Na ndio nasema, ukiangalia marriage nyingi saa hii za watu wako ndani ya nyumba ya Bwana,
wanakosania tu huko huko, wamejificha huko, wanakosania huko. Unasikia haya fulani hana bibi, eh? Uliendaje? Ha, bibi alienda kitambo, kwa sababu kacha ya nyumba ya Mungu inapotea. People are not getting connected with the house, with the altar of God. Hawakumbali kuunganika na madhabahu ya Mungu kwa sababu kuna jinsi hata ya kundissolve. Biblically speaking, kuna jinsi ya kundissolve ndoa ya Mkristo. Bwana asifiwe sana. Aya, Bwana asifiwe. Eh, kuna vile Biblia inasema ikiwa wewe unaona kabisa imeshindikana, inaanza hapa, inaenda hivi paka mwisho inamalizia hapa. Praise the Lord. Lakini sasa unasikia watu walimalizia tu huko peke yake wakiwa wawili, kwa sababu ya kukosa connection ya madhabahu. Ninakuombea madhabahu ya Mungu ya kusaidie. Sema amen. Sema madhabahu ya Bwana yanibariki. So Daudi akasema ya kwamba I will make sure that the house of God, nyumba ya Bwana, haitakuwa ya haibu. Sema nyumba ya Bwana haitakuwa ya haibu kwa jina la Yesu Kristo. So Biblia inasema ya kwamba Mungu, wakati Nathan amemwambia, wakati Daudi ameambia Nathan, akaenda mbele za Bwana na Mungu akamwambia, tangu nilipoondoa wana wa Israeli katika utumwa na nikawambeba na mabawa kama tai, sijapata mtu wa kunijengea nyumba. Praise the Lord. Have not gotten anybody. Sijapata mtu wa kunijengea nyumba. Okay, verse 6 inasema hivi. For I have dwelt in a house since the time that I brought the children of Israel up from Egypt, even to this day, but have moved about in a tent and in a tabernacle. Hebu tusomee mstari wa 5 na mstari wa 6 kwa Kiswahili. Nataka nikuonyeshe tu kitu kidogo, alafu tuwe na nafasi ya kuweza kuomba. Samueli wa 2 mlango wa 7 kuanzia kifungu cha 5 na 6. Biblia inasema kwamba enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskan. Sura ya 7. Mahali mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote, je, nimesema neno lolote na mtu yoyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli nikisema, mbona amuko nikajengea nyumba ya mierezi? Unaona Mungu anauliza kwamba mbona hamuko nijengea nyumba? Why have you not built me a house? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaona ya kwamba God has spoken over for generations, but nobody, hakuna mmoja katika watu hao wote aliwahi pata